wahudumu wetu ambao watakuwa kwa mstari wa mbele kupambana na mambo ya afya. Mheshimiwa Rais, miaka 60 iliyopita waanzilishi wetu wa kitaifa walisema kwamba wana changamoto tatu ambazo ni lazima tupambane nazo. Changamoto ya kwanza ni umaskini. Changamoto ya pili ni kupambana na ujinga. Na changamoto ya tatu ni kupambana na ugonjwa. Kwa hivyo tukiwa hapa, hao wahudumu ambao wako mbele yetu na wengine wakiwa katika sehemu mbalimbali za kitaifa wanaidhimisha kwamba tangu tuanze hiyo safari, hizi changamoto bado zinatusumbua. Changamoto ya kwanza ya umaskini, Mheshimiwa Rais, unapambana nayo na pia umeweka ile hustler fund ambayo ni ya kusaidia mambo ya kiuchumi. Kwa mambo ya elimu, serikali yako imetoa budget ambayo haijawahi kuonekana ya bilioni zaidi ya 630 kupambana na mambo ya ujinga, kuelimisha watu wa Kenya. Na sasa tuko hapa wewe kuzindua nafasi hii, wahudumu wakipata vifaa vya kutumia kusaidia jamii zetu. Hiyo ni heko kubwa kwa hii miaka 60 ambayo tumekuwa huru, na tunataka tuseme kwamba tuzidi kuwa kitu kimoja chini ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na magavana wote ili taifa letu lipate nafuu.